Abdelatif. Abdelatif. Latif, Latif. Abni. Latif. Kuja kwa ile video nilikuwa nakuambia. Latif. Latif. Latif, Latif. Ukiangalia pande ya Sarova kwa mlima mlima kabisa, ukiegemea mlima zunguka sulienda uko daraja ya kwanza, niko na vitu wengi sana hapa, wengi sana, karibu vitu wa kumi na wako karibu, hata wengine wamelala kwa njia. Tuko na tuko na karanja ule wenu, unaona golf. Ukitoka golf kulenga na Sarova ukiwa mlima wa Faru, ile njia ya juu ya mlima. Uzunguke sasa mlima ya Faru, uzunguke kabisa. Sasa uzunguke mlima wa Faru kabisa, sasa ukue kwa mlima wa Faru upande ya kuangalia ya kivuko ya Kinuthi, lakini kwa mlima wa Faru. Karanja, kwani kichwa inataka kukukula? Hey, bwana, hiyo kichwa mimi nimeona kabisa inataka kuingia kwa gari yako. Huyo na anaangalia wewe kwa dirisha bwana. Huyo ako na kizirani zake. Kama ingekuwa gari yangu angeingia. Hatari sana. Look, 1, 2, 3, 4. Five, six. Look. Karanja hawa watavuka kwenda kuinda. Unaona ng'ambo ile mwale magonyumbo? Sasa ni huko. Huyo kichwa sio mzuri bwana. Mwambie mgeni afunge hiyo dirisha Rhino Safaris. Mwambie jamaa Rhino afunge dirisha. Rhino Safaris, funga hiyo dirisha ya gari yako. Ambia mgeni afunge hiyo dirisha ya gari yako. Mimi iko kwa
Huyo kichwa bwana anataka kuingia kwa gari bwana. Ndio. Hiyo kichwa simu anasema. Anaiba pia. Kichwa ya simu ndio. Asante. Amaji mwa bisi karibu.